Tuanze maeneo ya pwani. Wenyeji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, waliofurushwa ili kupanua uwanja wa ndege wa Malindi wamefika kortini wakitaka walipwe fidia kabla ya kampuni ya Adani kuchukua usukani wa viwanja vya ndege nchini. Walalamishi 198 wamesema hawajalipwa fidia kwa zaidi ya miaka 15 na wanahofu iwapo Adani itachukua usukani hawatawahi kulipwa fidia. Mbele ya jaji Mwangi Njoroge, wakili wao Vincent Mogaka, walalamishi wanataka kampuni ya Adani izuiliwe kuchukua usukani viwanja vya ndege hadi kesi hiyo iamuliwe na walipwe fidia. Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini imeomba siku 21 kujibu walalamishi. Hata hivyo, mahakama imetupilia mbali ombi hilo la kutaka kesi hiyo isikilizwe na kuamuliwa tarehe 12 Novemba. We will find new management. The owner let the respondent maintain his legal position until my clients are fully compensated. It is only just that a respondent be granted a hearing when serious orders are sought against it. Now that the respondent has not filed any response but is represented by counsel today, what should this court do? Noting the seriousness of the order sought, this court must exercise its discretion in favor of abundant caution and adjourn this hearing to another date. Si tunajua kitu kimoja, tuliambiwa na court tutalipwa pesa zetu kifika Disemba tarehe 11, kile mtu atakuwa shalipwa. Kwa hivyo si tumesema ikifika tarehe Disemba tarehe 11 hatujalipwa pesa, tunarudi kwa mashamba yetu. Sina la kufanya tena hapo nilipo, hata ni mjani mwanangu ameniwacha, sina mwingine wa kunitetea, ninataka hizo pesa zangu nipate mahali kwa kukaa. Tuko hapo kotini kwa sababu tumekuja kuomba court iweze kuingilia kati tena, iweze kutuambia kama Adani itachukua hiyo airport, hatima yetu sisi kama wakazi wa Kwachocha ambao tumesubiria hiyo miaka 15 tuweze kulipwa na hawa watu wa airport, hatima yetu itakuwa nini.